Kwa hiyo sasa ni hapa kazi tu, na Mungu atubariki sana katika kazi tunazoenda kuzifanya. Waheshimiwa wabunge, kazi yetu haitakuwa nyepesi. Huo ndio ukweli. Kazi yetu haitakuwa nyepesi. Bunge letu linapaswa kuwa la matokeo chanya kwa maendeleo ya Watanzania. Mipango ya nchi itapita hapa. Bajeti za nchi zitapita hapa. Sheria za nchi zitapita hapa. Tutatunga mpya, tutarekebisha baadhi, tutafuta zinginezo. Chombo hiki ndicho mshauri mkuu wa serikali, bunge, kwa mambo yote. Serikali itakuja hapa kujibu maswali ambayo ninyi mtauliza kwa niaba ya wananchi. Uwajibikaji mkubwa wa serikali unafanyika hapa. Naamini kazi hiyo si kazi nyepesi, si kazi ndogo. Ni kweli kabisa kwamba wabunge wengi wa bunge la 12 wanatoka katika Chama cha Mapinduzi. Lakini hilo halimaanishi kwamba bunge hili sasa litakuwa la ndio, wala haimaanishi kwamba bunge hili litakuwa la hapana. Ni bunge ambalo mimi naamini litatekeleza wajibu wake kama ipasavyo, na litakuwa ni la kutekeleza wajibu wake kweli kweli. Miongoni mwetu baadhi watateuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa mawaziri, manaibu mawaziri na kadhalika. Niwahakishie hapa bungeni watawajibika kweli kweli, pamoja na wasaidizi wao. Hakuna kubebana. Niwape usia hasa wabunge wageni na wengine waliokuepo. Ukichagua kuwa mbunge bubu, usiyesema, unayejipendekeza, usidhani kwamba jambo hilo kwa wananchi wako linatija. Ukichagua kuwa mbunge bubu, usemi upo tu, eti ili uonekane una nidhamu kwenye chama au mahali pengine umeliwa. Huo ndio ukweli. Utakuwa umejimaliza. Ukidhani kunyamaza ndo nidhamu, sio. Wananchi wamekuchagua kwa sababu wanaamini una uwezo wa kuwasemea na kusema mambo yao, kuiambia serikali. Na watafurahi sana wakiona mawazo yao, fikira zao zinawakilishwa vizuri hapa bungeni. Na sisi tutajitahidi katika bunge hili kuhakikisha kwamba taarifa nyingi za bunge zinawafikia wananchi wetu kadri iwezekanavyo. Tunaomba vyombo vya habari vyote watoe kazi za bunge ziwafikie wananchi haraka iwezekanavyo. Tukijifungia hapa habari zisiwafikie wananchi, bunge hili litakuwa limehukumiwa toka mwanzo kwamba kwa kuwa lina wabunge wengi wa CCM ndio maana basi alisikiki, halifanyi kazi, alionekane. Kwa hiyo lazima bunge hili lionekane, muonekane, msikike. Mnavyoishauri serikali, mnavyoiambia serikali, na tunahakika serikali yetu siku zote ni sikivu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi itazichukua hoja zote na mambo yatakwenda vizuri. Kama nilivyosema mwanzo, ndugu zetu wa upinzani ambao mko humu ndani, mna haki kabisa. Ninyi ni minority, lakini minority wana haki zao. Wachache wana haki zao, na moja ya kazi kubwa ya kiti ni kuhakikisha kwamba na nyinyi mnasikika. Tena mnasikika kabisa vizuri zaidi. Na mlio wengi mkiwaachia wachache wasikike kwenu. Lazima tusikike sote. Wasikike na sisi tusikike. Ya kusema ni mengi, lakini nimalizie kwa sababu tunataka kuanza kuwapishana hapa muda si mrefu. Kuwaomba sana tusome kanuni. Tuzipitie kwa umakini kanuni. Tuzielewe. Humu ndani huwezi kuoperate bila kuzijua kanuni. Kwa hiyo tuanze na kanuni, tuzisome, tuzipitie, tuzirudie tena. muda unavyokwenda tutazidi kuzipractice na kuona zinafanya kazi. Na tumeandaa seminar mara baada ya bunge hili kufungwa, tutaanza taratibu za seminar mbalimbali ambazo zitatusaidia sana katika kutufungua macho na kutusaidia kama wabunge kujua nafasi yetu katika jamii. Sisi ni viongozi katika mfumo wa uongozi wa nchi, tunafiti wapi kule jimboni, mkoani, hapa katika nafasi za kitaifa, tuna nafasi gani, tunashirikiana na watu gani, role yetu ni nini, ipi ni role ya wenzetu na kadhalika. Ni muhimu sana. Maana kwa mbunge sio kila kitu. Lazima kuna kazi zingine za wenzetu tuzifahamu, mipaka yetu tuweze kuijua na kadhalika. Lakini pia tusome kanuni kwa sababu humu bungeni ziko taratibu mpaka za mavazi na kadhalika, tuzijue vizuri. Taingia humu, utatolewa nje kwa sababu kuvaa sawa. Waandishi wa habari watakukimbilia hapo, watakupiga mapicha, watarusha, yatafika jimboni. Basi wale wengine wale watashikilia hiyo hiyo 2025 ndio swala lenyewe, alifukuzwa bungeni, alikuwa amevaa ovyo ovyo. Tuzijue vizuri. Hasa kina mama, mavazi yetu yako variable, kwa hiyo huwa yanawachanganya wengine. Ni vizuri sana kujua aina ya mavazi ya kuvaa. Ni ukweli usiopingika, ukija umevaa ovyo tutakutoa nje tu. Na sasa tunalinda kanuni wala sio kwa sababu nyingine yote. Mfano mdogo tu, unapokuwa na gauni lako basi hakikisha kwa mfano kiwiko hiki kisiwe nje. Lazima gauni lako ukivaa imeishia hapa, hilo sio vazi la kibunge, hilo imeishia hapa, au kama kaoshi hivi ndo gauni hilo, hilo uko nje na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo lakini ni muhimu sana katika bunge na kulinda heshima na hadhi ya bunge. Na wageni wetu pia wanaokuja kutembelea bunge, kuanzia sasa kwenda mbele, unapokuja bungeni jipange. Uvae vizuri, uje vizuri, kwa sababu ni mahali ambapo pana heshima yake. Basi baada ya maneno haya tutaendelea kuambizana yaliyo mengi kadri muda unavyokwenda na kuelekezana. Vinginevyo bungeni ni mahali pazuri sana. Ni mahali mtaenjoy. Na ndio maana hata ambao walikosa nafasi ya kurudi hapa wanapamisi kweli kweli, kwa sababu ni mahali pa mchanganyiko mkubwa sana. Mimi wanapaita ni chuo kikuu hapa. Si rahisi kupata mchanganyiko wa aina hii katika nchi yetu, katika taasisi yoyote ile. Sio rahisi kabisa. Hapa tuna watu wa kila aina. Tuna professions mbalimbali, tuna watu wenye uzoefu mbalimbali. Tuna hapa huwezi kukariri. Kuna watu wana elimu ile mnayoita nyinyi ndogo au wengine wanaita ndogo, lakini wana akili kweli kweli. Hapa ndo unajifunza kwamba hasa kwamba hapa katika nchi yetu mambo yakoje. Kwa hiyo karibuni sana, na kama kiongozi basi nawahakikishieni haki zenu, mambo yenu yote tutayalinda kwa kadri iwezekanavyo. Na kama kuna jambo usisite kumuona Spika, usisite tukikaa hapa kuniandikia kijinoti na kuniambia kuna hili aliendi sawa, hasa kuhusu mambo yetu ya utaratibu yale. Kama utaratibu haujakaa sawa sawa basi tuweke sawa sawa. Mwisho kabisa, asije akakusogelea mtu kusema umkopeshe. Kweli kabisa. Sikupaswa niliseme hivi lakini niwe radhi niseme tu. Tulipata tabu sana kwenye bunge lililopita. Kwa hiyo mkikopeshana huko mimi simo jamani. Toka asubuhi. Atakuja mtu na lugha nzuri sana, si kweli. Unaingia mke